Hiyo ni sukari. Wewe kula tu. Iko tu sawa. Uleta na maji. Timu ameachwa heartbreak. Stranded. Wow, amekuja na dress tie. Alafu anaingia kwa maji. Official dress na boots kwanza. Official kwa beach. Hata mimi ni msamba wa beach ya sita kwa buza hapa beach. Gari ya mchanga muzunguka kidogo nione. Wee, lori dog.